Good morning. I'm Miles Kenya. Tuko na Lian Wafula hapa msanii upcoming. Yes, Wafula waambie story sasa. Yes. Mimi ni msanii mkubwa. Na rap hip hop, bongo rapping. Na niko hapa nje ya Nakuru Idion. Highway Towers, tuko Highway Towers hizi. Sasa tuko Highway Towers, hiyo gorofa kubwa. Iko na masoja, iko na marafiki hapo wengi. Kuna saloon, kuna kinyozi. Wanauza nguo pia hapo. Na watu hapo ndani ni wazuri, sio wabaya. Wanakusaidia kabisa kabisa. Hata hii kungara ni huyu ndiye alinipiga picha. Nikajulikana mimi na msanii. Nika rap Nokia. Indongaje? Infinite. Sin Phoenix. Kuna mahali pa wanyonoza simu. Waendelea tu. Aya, ikisha kurap ndio nilipewa nguo 2500. Sasa mimi ya kuambia huyu ni Miles Kenya. Anatumia picha ya Nikon, nimepigwa, niko kwa laptop kunitafuta enda YouTube yake. YouTube. Niko kwa laptop. Anaitwa Miles Kenya YouTube. Miles Kenya YouTube. Kumpata unampata Nakuru Idion, ukiona bara ya gorofa. Unaingia mlango ukiteremka chini hapo ndio kwake. Asanteni sana na mbarikiwe. Ina rap kama pagali sa puesto la gato na kitu na kuja kama street. Ina rap kama
Brian Wafula. Brian Wafula, jina lako la usanii? Babu. Eh? Wewe babu. Oh, ah, tulikuwa tumesahau. Eh? Haya. Sasa uangalie. Unaona hao? Unaona kina mama hao? Hao wako sasa tunaangalia pale. Hao wanakuja ni story. Sawa kazi. Tunapiga genge kukuja kama rembe na kuja kama mende kukuja kama sembe. Na machini kufika nyaga matembe na madamu kwa sukari tule kanya kama shen. Nina kuja kama pasta barua ya Nairobi kukanya kama sisi kukanya kama sadosti. Nina kuja na mate choko chen kuja tikosu na kisu na kuja kwa sensa. Nina pia tuma maso mate chuko nerosti na kuja kama maso. Nina kuja na ongeza tuma chasho baridi kwenye macho na kuja kwenye rastro. Nina kuja ni nararua masaso ni kosu na kisu. Thank you.
Yes, my friend. Yeah. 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 Yeah.